Urusiko rorero ilikomore World Vision inde korumuire na ogu kiburege karamu. Kuhani chimburi chigredi kupame nyivi kibureke yogo kuhetera umubango ogo Kenya Big Dream. Iritambo kare yonko rengarere kupahamasisha hapa menyivi kibureke yo. Kuhatera guitungania ni kimira ke saro yegeseke kenoke heto nengkagam. Okorengana na batanga TV ilikomore yore World Vision. Ichimbulichi on chiraba kore apa menyiba yo kopa busy na kopa Rusia meitegero. Lagi kimira keoge saro yige seke hamwe neteto ya bongo. Lelea kwa kweli itakomesha ukeketaji. Kwa sababu gani? Unajua ukeketaji watu wengi walikuwa wanaingilia ukeketaji kwa sababu kutokujua na maarifa. Kwa sababu hawao kukuwa na kazi ya kuzizikulisha nayo. Sasa huu mradi vinyo umekuja na vinyo umefocus katika Kuria. Ninadhani kwamba hata wakati unapata mama ako na muda wa kuenda kukaa kwa mwenzaki wakipiga gums, hata kuwa na huo muda atakuwa ameconcentrate kwa ajili ya hiyo mbuzi, kwa sababu kitambo aende kutafuta chakula aletee mbuzi, hata kuwa na nafasi ya kuenda kupata mwenzake akimwambia kwamba wacha tuchukue mtoto tupeleke kwa ukeketaji. Sana kwa majina naitwa Joseph Mwita Matiko kutoka Kuria East, Timaru East Ward, Migori County. Mimi ni Mkuria na nimefurahi sana siku ya leo. Imekuwa ni siku kuu, siku ya furaha kubwa sana. Nashukuru sana shirika la World Vision under the Kenya Big Dream ambao wametusaidia kama Wakuria. Tulikuwa na shida kubwa sana, challenge ya FGM. Tunapata kuwa wale isi kama mimi binafsi kwa household yangu. Sasa sitawahi kuungana na mambo ya FGM, mambo ya ukeketaji ya mtoto wa kike. Sababu baada ya World Vision kunifundisha, kunifanyia tara training, so tulikuwa tunaona msichana wa Kikuria tunaona ni kama ni pesa ama ni mali, so tulikuwa tuchapata elimu. Mimi kwangu binafsi sasa mimi ni ambassador mwenye takuwa nikihubiri against FGM, nikiambia community kwamba waachane na mambo ya kutahirisha mtoto msichana. Hiyo ni thuruma, sababu sisi kama mimi natoka Timaru East Ward ambao ni hotspot FGM ni Kuria Land. Sisi kama mimi kwa halsi yangu mwenyewe niko na msichana mmoja. So ninafurahi World Vision kunirenga na kunipatia training before huyu msichana amachue. Okay. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Peter Okik. Mimi ndio nasimamia mifugo upande wa Kuria East. Nikiongelea miradi ya mbuzi wa mifugo, naweza sema ni miradi nzuri. Na pia tumepanga wakulima vilivyo. Manake tumeweka wakulima sita kwa kikundi ya wakulima sita. Na tumeweza kuwaekea back ambao ni mbuzi ya kiume ama beberu. Wakati wanapoanza kufanya maneno na breeding, tunahimiza wakulima waweze kuchukua ile baki yenye iko karibu na wao waweze kuzalisha. Wanapozalisha mtoto wa kwanza, tunatarajia hiyo mtoto ikikua asiregeshwe kwa babake. So itakapofika hiyo wakati, tutawaambia wakulima sehemu tena wataenda kuchukua baki ili wasifanye kitu tunaita inbreeding. So wakulima wetu tumewafanyia training na tuna imani kuwa watafuatilizia, na si bado tuko kwa uwanja, tutaweza kuwafanyia monitoring kila wakati tutakuwa tunawatembelea. Jina naitwa Wegesa Yukabeth, ni afisa wa mifugo sub county ya Kuria West, that's the former Kuria West, Mabera and Kuria West sub counties. Kile ningependa kusema siku ya leo ni kwamba tumefurahishwa na hili tendo la World Vision kupitia Kenya Big Dream Project. Sisi kama afisa wa mifugo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tumewasilisha services zetu kwa wakulima kupitia extension services. Na safari hii ilianza mbali, wakati tuli identify beneficiaries, tukamaliza, tukaanza trainings ambazo tumezifanya, na tuna matumaini kwamba tunaendelea kwenda mbele. Kwa hakika siku ya leo ni siku kubwa sana kwa wakulima wetu. My name is Shadrack Yator. I work for World Vision as a cluster manager supporting Homa Bay and Migori counties. Today we are here in Migori, Mabera, to support communities to be able to get goats, dairy goats,
We are doing Dairy Goats because World Vision is focused on children, and by supporting livelihoods in this community through support of Dairy Goats to the households, we want to achieve two things. Number one, we want to promote nutrition at the household level for our children, especially children below the age of 5, and also to promote economic income within the households. Economic income has attachment to the rise and the increase in the FGM practice within the Kuria community, and that is what we are trying to address, because FGM is being practiced as one way of getting livelihoods to these households, and we want to create an alternative source of livelihoods to these households, so that in a way we are going to reduce the effects of FGM against our children and other forms of violence against children, like early marriage and also child labor, forcing children to go out of their homes, not to schools, but to go and work to get income for their families. So today we are happy because we have done this process with the county government of Migori, and we value the partnership that we have worked together. And today we are happy to report that we are supporting 504 households, vulnerable households, that were identified through a process that was agreed by the community and the local leaders, and also to ensure that these households are able to be supported so that they can promote livelihoods in their households, reach out to children, ensure their children have nutritious and enough food for them, and also to enhance issues of economics at the household level. So I want to appreciate the partnership that we've had with the county government of Migori and all the other players that we've worked with together under this sector. And these are funds that we are receiving from our donors, who are sacrificing a lot to be able to get, so that we are able to create the impact that we are creating within the communities of Kuria. Yeah, the need is huge within the Kuria land and also in Migori County, but because of limitation of resources, we were only able to reach out to 504 households. But we are calling upon other partners and even the government to come in to support us, because this is a journey that we cannot walk alone as World Vision. The government cannot fight it alone, but we have to put our efforts together so that we can reach out to more. We intend to scale up the number possibly in our next financial year, starting next year. But for now, we are reaching out to 504 because of the resources that we had. Fight against FGM is a process, cannot end in a day. The government cannot do it alone. We appreciate the efforts done by put in place by the government to bring down the issue of FGM through the laws and the policies and also other interventions. But we also appreciate the role of the civil societies, other players that are bringing their efforts together, because this is a collective responsibility for all of us to end. And by doing such initiatives and other programs, we look forward to having a reduction, or within the shortest time possible, to bring it down, the issue of female genital mutilation in the Kuria community. Yeah. Yes, my name is Cosmas Tombura Mionki, ACC1, Mabera. Na kwa niaba ya serikali, nasema asante kwa juhudi za World Vision, because the agenda of the national government is food provision, that's food security, and the general development of the communities of Kenya. And the World Vision is contributing immensely for that purpose. Mimi nasema asante pia kwa county government because of supporting the program. What we have done means a lot to the people of Kenya, and the government of Kenya appreciates your efforts. With that, I thank everybody who was involved in this function for making it a success. Thank you. Jambo. Leo tuko hapa kiwanja cha Brimagongo katika ward ya Nyamosense Komosoko, Kuria West Sub County, kwa shughuli ya muhimu sana ambapo World Vision kupitia kwa their Big Dreams Project wameweza kufanya program ya kupeana mbuzi wa maziwa, dairy goats,
kwa beneficiaries wao in their livelihood program, ambayo inajaribu kuinua hali ya uchumi, hali ya maisha kwa wakaaji wa Kuria East na Kuria West, ambao wako na challenges mbalimbali. Lakini pia challenge moja ambayo World Vision kwa siku ya leo wanajaribu kukambatiana nayo ni masuala ya tohara kwa watoto wa kike pamoja na ndoa za mapema. Sababu moja ambayo imebainika ya kwamba inafanya wazazi kuweza kuoza watoto wao mapema ni kwa sababu wangependa kupata namna ya kupata mapato. Kwa hivyo World Vision, na ninawashukuru sana ya kwamba wameweza kufanya mpango huu ili kuboresha ama kuinua hali ya uchumi ya familia ama households hapa, ili kuwe mojawapo ya interventions za kuweza kusaidia sehemu hiyo. Sisi kama serikali ya county, serikali gatuzi ya Migori, tuna kila sababu ya kufurahi kwa sababu kwanza wametusaidia. Tutasema kwamba ni marafiki ambao wamekuja kusaidia azma yetu, kusaidia mipango yetu ya kuweza kuinua hali ya wakaaji wa hapa. Na kwa hivyo kama marafiki wa serikali hii ya kaunti ya Migori, tuna kila sababu kushukuru. Tumehusika, staff wetu wamehusika kwa namna nyingi kuweza kufundisha, kupeana mafunzo kwa wakulima, hata kuweza kutoka nje kwenda zile counties ambazo hizi mbuzi zimetoka ku identify, kwa sababu lazima ukuwe na mtaalam ambaye anajua mbuzi ambaye anaweza kutoa maziwa ni mbuzi anakaa namna gani. Kwa hivyo wenzangu katika department ya kilimo wameweza kuhusika sana. Ningependa pia kutoa hakikisho kwa wakulima, wafugaji wa county hii pamoja na World Vision ya kwamba sisi kama serikali gatuzi tutachukua nafasi hiyo kuweza kupeana mafunzo, kupeana extension services, kupeana matibabu kwa hawa mbuzi ikiwa watakuwa wagonjwa, na kuendelea kuelimisha wakulima wetu hata wakati ambapo World Vision program imefunga, kwa sababu sustainability wise tutabaki na hayo majukumu, kwa sababu sisi kama serikali tuko hapa na tutaendelea kufanya hilo jukumu.